Mutesa analia. Mama Mujalu analia. Mama Muindi analia. Mama Turkana analia. Hii ni kilio ya hii sufuria jamani. Ile hii ni maandamano ya watu wa Kenya, wananchi wa Kenya wote wameumia. Leo hii tunafanya ni kazi ya watu wa Kenya. Sisi wote najua tulifanya kura kwa njia ya haki na ukweli na amani. Lakini baadaye kwetu kapenduliwa. Tunasema nataka uongozi, nataka victory yetu back. Tuna namna hiyo. Sisi Western ni watu ya unga. Na unga siku hizi ni shilingi 210 kwa supermarket. Unga kwa Gorogoro ni shilingi 180. Ndugu zangu, lazima tusimame imara na tupinge ukoloni maomboleo. Tumegadhabika sana na gharama ya maisha ambayo imepanda sana. Unga umepanda. Bei ya mafuta ya kupika imepanda. Mafuta ya kuendesha magari imepanda. Gharama ya stima imepanda. Hata watoto shuleni hatupeleki. Junior secondary school imekuja hatuwezi peleka. Sisi tumechoka. Punda amechoka. Tunasema imetosha. Tunataka servers ifunguliwe. Tunataka kuona ndani ya nyungu kuna nini. Nataka matokeo yetu. Kwa sababu sisi na Azimio tulipata kura 1,800,000. Na Ruto alipata 5.6, 5.9, sindio? Hawezi kukaa mamlakani ili hali hakushinda. Taka serikali ama Ruto ambaye si serikali ahakikishe kwamba bei imeshuka ya vyakula, ya mafuta, ya stima, ya kila kitu. Pia hatutaki kuteua watu katika kazi kutoka kabila moja. Sehemu zingine zote hatuna watu katika serikali.